Allo, babe, Sasa? Hello. Niko kumis tu, niko kumis tu, niko fiti. Ni mechul tu, msi liko ukam? Nakuja ni najaribu kufanya ma staff. Masa ako home, ako na wageni. I trust you, babe. Say hi to mom, I trust you. Sasa, sisi tu nikupigie baadaye, najaribu kumultitask na mkono moja hapa hivi. Nakupigia sawa? As school, yeah, I love you so much, babe. Oh. Love you too, babe. Mwah. Bye. Hola. Hola. Hola.